tumeambiwa tutavuna tunachokipanda. Sasa wewe umewekeza kwa mwanaume, hujawekeza kwenye maarifa, hujawekeza kwenye kazi, uwekezi kwenye hivyo ndio vitu muhimu ambavyo Biblia inasema. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo ni muhimu kupata maarifa. Lakini pia usimtegemee mwanadamu. Amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Kwa hiyo usimtegemee mwanadamu. Sasa hivyo vyote tunaviacha. Tunaona Biblia haina mpango yoyote, neno la Mungu halina mpango. Unaamua mwenyewe kwenda kuishi kwa mwanaume, kumtegemea mwanaume, unategemea yeye ndio atakuoa, na yeye ndio ataendesha maisha yako. Anapokuja kukuacha unaanza kutafuta kujiua. Kwa hiyo unatafuta kujiua, unamkomoa nani? Unajikomoa mwenyewe, hakuna unayemkomoa. Kwa hiyo kila siku naongea, ninapozungumza katika zile content za nazoongea na wasichana ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kazi, naongeaga kwa namna ya kufundisha, namna ambavyo wale ambao bado hawajachukua hatua, wale ambao bado wanafuatilia, wale ambao wanahitaji kufanikiwa lakini hawajui waanzie wapi. Ninazungumza nao kupitia hawa ambao wanakuaga wamekuja hapa kwa ajili ya kazi. Na kuna mafundisho mengi sana ndani yake ambayo nasisitiza kwamba wasichana watoke kwenye fikra zile za kwenda kuwatumikia wanaume. Wamefundishwa kuwa watumwa wa wanaume. Yaani kabla hujajijenga vizuri, hujakuwa huna karia, huna taaluma, huna kitu ambacho unasema huu ndio ujuzi wangu wa kufanya kazi nipate kipato, mbio unakimbilia kwenda kumpikia mwanaume, kumfulia mwanaume, kukaa ndani ili ulelewe na mwanaume. Hayo sio maisha. Kwa hiyo kwa kuwa wanaume ni binadamu na wanaishi duniani na wanageuka kama vinyonga, ndio hivyo. Atakugeuka, ataenda kuoa mwanamke mwingine. Wewe ndio utaanza kutapatapa na kutishia kujiua. Unamtishia nani au unamkomoa nani ukijiua? Unafukiwa chini, kwani waliokufa wamefanyaje? Kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kurudia makosa ambayo tunayaona. Hakuna sababu. Tena unakuja hapa unaona kabisa kila siku natangaza fursa, tuna kazi za ndani. Unakuja hapa unaanza kuchagua. Yaani nimeshangaa, nimepata hasira kwanza. Kwa sababu wewe ndio umeshapitia changamoto ambazo hukutakiwa sasa kuchagua kazi. Unakuja tena unaanza kazi ya duka, ya supermarket, si ya duka. Yaani wewe hujielewi, hujitambui kwa kifupi. Hujielewi, hujitambui. Yaani na ujinga wako ndio maana umeweza kwenda kukaa na mwanaume, tumikia we na amekuona mjinga, ndio maana amekutafuta mwanamke mwingine huko akaoa. Kwa hiyo acheni upumbavu. Msichana, nguvu zako wekeza katika karia, jenga ujuzi unaoweza kukupa kipato, fanya kazi, tafuta kipato chako. Acha upumbavu ambao umekuwepo kwa miaka mingi wa kwenda kuwekeza nguvu zako kwa mwanaume. Unamtumikia wewe, mwisho anakuja anakudampu hapo kama tambara la deki, anaenda anatafuta mwanamke mwingine anaoa. Alafu unaanza nataka kujiua, nataka kujiua. Kwani ukijiua unafikiri nani unampa hasara? Hasara anapata nani ukijiua? Unamkomoa nani? Mwisho wa siku wewe ni mzigo. Manake kama ulikuwa tu kazi yako ni kwenda kuwaza kwamba ukae na mwanaume ili akutunze akulee, una faida gani? Una faida gani? Mwanamke unatakiwa uwe kama mke mwema. Unapowaza kwenda kuolewa, waza kama mke mwema wa Mithali ya 31, ambaye alikuwa ni mjasiriamali, ni mpambanaji, ambaye alikuwa na faida na tija kwa mume wake na familia yake na watu wote waliokuwa wanamzunguka. Na sio kwenda kukaa kama ligolikipa huko limzigo, alafu natupwa huko unaanza kutapatapa, nataka kujiua, Sasa ukijiua kuna hasara gani ukijiua? Hakuna hasara. Hakuna hasara, unakuwa umewapunguzia watu mzigo. Ndio maana wewe mwanaume akakukimbia, ungekuwa na tija asingekukimbia. Kwa hiyo jamani, huo ndio ukweli mchungu ambao wasichana mnapaswa kuusikia. Tengenezeni karia zenu, jenga ujuzi, anza na kazi yoyote iliyopo ambayo ni halali, kafanya hiyo kazi iweze kukupa mwanzo. Hiyo si duka, supermarket, nenda kaanzisha la kwako. Anzia na kazi zilizopo, ukipata pesa nenda kaanzishe duka lako, nenda kaanzishe kazi yako unayoipenda. Lakini chukua fursa iliyopo, nenda badilisha maisha yako. Maisha yako wewe ndio una uwezo wa kuyabadilisha, na sio kuyabadilisha kwa kwenda kutegemea mwanaume. Hapana, kubadilisha kwa kutumia nguvu na akili alizokupa Mungu. Fanya kazi, pata hela, badilisha maisha yako, tengeneza maisha yako vile unavyotaka. Maendeleo yanatoka kwako, sio kwa mwanaume. Maendeleo yanaanzia kwako, vile utakavyochukua fursa zinazokuzunguka, ufanyie kazi, ubadilishe maisha yako na maisha ya watu wanaokuzunguka. Haya. God bless you. Natumai ujumbe ni ujumbe mahususi kwa wale ambao bado mna fikra za utegemezi.
ili msiendelee kuumia na kuja kutapatapa, mnataka kujiua au sijui mmetendwa, kulalamika, kuwalalamikia wanaume, huyu kaniacha, kanitelekeza, kanifanyaje. Work. Ingia kazini, fanya kazi, jenga ujuzi, fanya kazi. Na kujenga ujuzi nachukua muda. Anza pale pale ulipo, anza kidogo, jenga ujuzi wako, baadaye na wewe utakuja kuishi maisha yako unayoyataka. Haya jamani, Mungu awabariki sana, mwe na Jumapili njema.